Mambo vipi? Tunaendelea na somo letu, sehemu ya kwanza, jinsi ya kutengeneza maua ya sendu. Maua haya tutatengeneza design ya maua ya sendu ya kufuma, ambayo ni maarufu sana kama hivyo unavyoona. Na kwa hiyo cha muhimu, vitu vya muhimu vya kuzingatia ni vifaa. Una uzi kama huu hapa, uzi rangi ya pinki ambao ni namba 18. Ni uzi wa kwanza tutatumia huu hapa. Tutatumia pia na rangi hii hapa na rangi nyingine ya blue, Nitakuwa wewe una uzi kiberiti usikose kama hichi hapa cha gesi. Mkasi pia kama hivyo. Kuna shanga hizi hapa. Shanga hizi hapa pia. Kwa hiyo nitamboga isikosekane mtu kama hivyo hapa. Kwa hiyo bila kupoteza muda tunaanza. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo ili usipitwe na video nyingine, hakikisha una subscribe channel hii kwa ajili ili usipitwe na video zingine sehemu ya pili na sehemu nyingine. Na mwendelezo wa mafunzo haya. Tutakuwa na mafunzo mbalimbali, lakini tutaanza na mafunzo ya sendus. Na hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya muhimu sana. Kwa hiyo hizi uzi hapa zitakuwa ziwe 9 hizi hapa. Na kutokana na uzi wote mmoja, kwa hiyo tunaweka na kwa kama ziko 18 hapa. Hiyo fanya moja hiyo. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Nakata. Kwa hiyo unaanza na uzi kama hivi. Nakata uzi kama hivi, nakuwa hivi. Hapa ndio sempa kufungia. Naanza hivi. Kwa hiyo tunaanza sehemu ya kwanza hichi hapa. Hiyo unafanya hivi kama inavyoonekana hapa hivi. Ni rahisi sana. Kama mfano wake ni kama maua kama design hii. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kwanza. Tunaanza na hadi hapa hivi.
sehemu kama ina urefu kama unatosha kwenye kidole. Kwa hiyo bonus sehemu ya kama sehemu ya kwanza kama hivi hapa. Hapa. Baada hapo tunaanza kunageuza. Nashika tatu tatu kama hivi. Uko tatu na uko tatu kwa hiyo. Na kwa hivyo. Na kuwa hivi. Kwa hiyo baada hapa napata hii sehemu ya hapa hivi. Ni cha blue. Hizi blue nazo zinakuwa sita. Kisha moja. Light blue inakuwa sita. Mbili. Tatu. Kwa hizi ziko sita hizi. Tatu na kutatu. Muunganisha hapa hivi. Naona na hii pia hivi hivyo na wiki naingiza ndani.
Kwenda upande wa huku tena hivi hivi. Na hizi zinakuwa sita tena. Nikaonyesha hivi. Kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hivyo, kwa hiyo, hizi unaenda hivi. Hizi hapa zinaenda hivi.
Ti hapa kama hii hapa unaweka shanga kama hizi hapa. Naunganisha kama hivi. Hali kadhalika na huku nachukua tena. Unaziunganisha hivi. Inapeleka hivi. Hivi ta. Kwa inakuwa hivi. Wacha kufanya. Hii ndio sehemu ya kwanza, imeishia hapa. Usiache, tutaendelea na sehemu ya pili, jinsi ya kutengeneza upande wa pili. Sehemu ya pili, jinsi gani tutafuata hatua hii hapa ya pili. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hii. Kwa sehemu ya pili tutaendelea hapa. Kwa hiyo cha muhimu usiache kusubscribe channel yetu hii hapa. Tutajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo ndio mwanzo hapa. Kwa hiyo cha kufanya usiache kusubscribe ili usipite na video nyingine. Na pia turn on notification yako kwamba kila video tunapost wewe uweze kuletewa ujumbe kwamba na video imepostiwa mpya ili uweze kufuatilia. Okay, bye. Kwa heri.